Mambo vipi traders, karibuni tena MPG Forex, mimi ni mentor wako Jobson Edward. Leo ni siku nyingine ambayo tunaingia kwenye darasa lingine la Forex. Tunaenda kujifunza mbinu nyingine ya namna jinsi ya kutrade masoko ya Forex. Leo nataka tu discuss kidogo kuhusiana na strategy inayofahamika kama carry trade. Carry trade ni strategy fulani ambayo haihusiani na kununua bei ya chini wala kuuza bei ya juu. Kwa hiyo ni vipi inafanya kazi, make sure una sticky kwenye hii video mwanzo hadi mwisho ili uweze kuifahamu. Lakini kama bado make sure una subscribe, unabonyeza notification bell ili uendelee kupata notification kila mara tutakapokuwa tunaenda live au tunaachia videos kupitia YouTube. Bila kupoteza muda wako, carry trade hii ni strategy ambayo trader anaazima pesa kutoka kwenye currency ambayo ina low interest rate, alafu unaenda kuinunua pesa ambayo ina high interest rate. Naomba nirudie hapo kwa sababu hiyo ndo maana halisi ya carry trade. Ni kwamba unaazima pesa kutoka kwenye currency ambayo ina low interest rate, alafu unaenda kununua currency ambayo ina high interest rate. Kwa kufanya hivyo, strategically maana yake ni kwamba unalipa low interest rate au riba kidogo kutoka kwenye instrument ambayo umeiazima, kwa sababu kumbuka umeazima kwenye currency ambayo ina low interest rate. Maana yake unalipa riba ndogo, alafu wewe unaenda kucollect riba kubwa kutoka kwenye instrument ambayo utaenda kuipurchase, kwa sababu instrument ambayo utaenda kuipurchase ni kwamba inakuwa yenyewe inatoa high interest rate au riba ya juu. Kwa kuweka sawa, ni tunasema kwamba unakopa kutoka kwa currency ambayo ina low interest rate, ina riba ndogo, kwa sababu utalipa riba kiasi kidogo, alafu unaenda kuinunua currency ambayo ina riba kubwa, ambapo utapata riba ya juu. Kwa hiyo faida sasa ya trader ambaye anatumia hii strategy ya carry trade, faida yake anayoipata ni interest rate difference, yani ni ile utofauti kati ya low interest rate na high interest rate ya hizo currency mbili ambazo yeye amechagua kuzitrade. Kwa kipindi kirefu sana hii strategy imekuwa ikitumiwa na investors ambao wamekuwa wakiitumia kwenye pair ya USD JPY, kwa sababu kwa kipindi kirefu USD imekuwa ina high interest rate na JPY imekuwa ina low interest rate. Kwa hiyo investors wengi sana walikuwa wanatumia JPY, wana borrow kutoka kwenye JPY alafu wanaenda kununua USD. Kwa kufanya hivyo, strategically walikuwa maana yake wanaazima pesa kutoka JPY currency na kisha wanaitumia hiyo pesa kwenda kuinunua USD currency. Maana yake sasa tofauti hiyo ya interest rate kati ya Japani na Marekani ndo faida ambao wanaotengeneza hawa investors. Lakini pia kitu cha kunotes hapa ni kwamba hii sio kwamba strategy ya kutumia kila siku, yani sio daily strategy, haitumiki kwa namna hiyo. Hii ni strategy ambayo inafaa sana kwa position trader, kwa watu ambao wana hold position kwa muda mrefu, kwa sababu pia hii strategy ili ifanye kazi inahitaji uhold position kwa muda mrefu, ndo unaweza ukapata matokeo yake.